Mambo ingine ni mambo hii ambayo walikuwa na vurutana katika Senate. Ugavi ya pesa katika county zetu. Imechukua karibu miezi mitatu wanavurutana. Ngine unasema ati team Kenya, siji nini, taka taka hii, lakini hakuna suluhu. Na tukaketi chini, tukaongea, tukasema kuna njia. Kuna njia ya kuleta hii suluhu ili kila mtu aridhike. Tumeongea kwa muda mrefu zaidi. Lakini kitu ambaye imedhihirika zaidi juu ya hii mambo ya mvurutano ya masenators ni ya kwamba uchumi wetu imeathirika. Uchumi haijapanuka. Sasa tunakuja tunang'ang'ana kitu kidogo sana. Hawa walikuwa nang'ang'ana juu ya vile kugawa shilingi bilioni 316. Bilioni 316. Na ile nini yetu yote kwa jumla ni trilioni 3. Hii inaonyesha kwamba uchumi wetu haijapanuka vile tulikuwa tunataka. Hii ugali ni kidogo au keki hii. Ile kitu ambayo viongozi nataka waangalie kama Wakenya, kutaka kuongoza Kenya, vile tunaweza kupanua ile ugali ili kila Mkenya apate chakula. How do we expand the national cake, not how we divide it? So many other people are more concerned with just how we can take out of it, not how you can ensure that it is expanding. Ndio sababu unaona hii mambo ya ufisadi imeenea katika taifa letu. Wanaenda tu kurarua, kutoa. Alafu baadaye akizatoa kule, sasa yako naye anakuja kugawa kwa watu kama mtu ambaye anarusha mahindi kwa kuku. Anataka kukula kuku, na hawezi kukimbizana na kuku. Hata anabeba mahindi. Anasema kut. Alafu anarusha mahindi. Kuku anafuata mahindi. Anarusha nyingine karibu na hapa. Kuku nafikiri jamaa leo ni mkarimu sana. Najua kwamba kuku, haja yake sio kumulisha kuku. Yeye haja yake ni kitoweo. Kiwe nakuja mpaka karibu na mguu yake hapa. Ananaswa. Kwe. Maji tayari inatokota pale. Kitoweo. Ndio unaona jamaa maenda wamerarua huko juu kubwa. Sasa narudia kurushia kina mama kidogo hapa. Vijana kidogo hapa. Ati wakanisa yuri. Lakini angalie ati hii keki hii tutapanua namna gani. Ili hao watu waweze kupata chakula peke yao. Bila wao kuja kupewa namna hii, kurushiwa namna hii. Hii ndio tofauti ya sera ambayo sisi tunataka. Sisi tunataka kuona kama keki ya Kenya inapanuka. Alafu watoto wetu wote ambao wana njaa wanapata chakula. Counties wetu watakikani wanang'ang'ania bilioni 316 peke yake. Tukikuwa tunaongea juu ya trillion ya kuja hapa mashinani. Sasa sisi tunataka kufanya mambo mawili. Kwanza sisi tunatafuta mbinu ya kupanua hii keki. Pili tunataka kuhakikisha kwamba